Basi mtazamaji, tukianza tu moja kwa moja ndo tuzidi kueleza ni kipi ambacho kinafanyika, na naelewa kuna michuano ambayo ilifanyika katika kaunti ya Pokot ama Pokot Magharibi na pia Pokot Magharibi, ambapo basi michuano ile ilikuwa lengo kuu ilikuwa ni kukuza talanta za talanta za eneo ile na pia kuweza kuzitambua. Tuweze kutazama habari ambayo mwanahabari wetu wa Pokot ambaye ni Andrew Juma basi aliweza kutu ama alikuwa kule na akaweza kuandaa habari ifuatayo. Mashindano ya kipute cha mwakilishi wadi wa wadi ya Tapach Samuel Korinyang Timtim kiliweza kufikia tamati siku ya Jumamosi pale ambapo zaidi ya timu 9 ambazo zilikuwa zimeshiriki katika kinyang'anyiro hicho kuweza kushiriki na kupokea zawadi mbalimbali, huku viongozi kutoka ngazi ya kaunti wakiweza kufika eneo hilo. Waziri wa michezo Bi Lucky Litole pamoja na yule afisa mkuu katika idara hiyo kama njia moja kutaka kusaka vile vipaji vya vijana chipukizi ambao kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakijihusisha na michezo hiyo. Mimi ni MCA wa Tapach Ward, Mheshimiwa Korinyang Timtim Samuel. Leo ni siku ya sports day, ball games na culture. Hii ward tuko na shida ya insecurity upande wa Kamele, na unaona timu ya Kamele ndio imefika final. So vijana wa Kamele wale sana sana iko shida ya insecurity, tunajaribu kulete hawa wasahau hiyo mambo ya insecurity. Na hata wakati wanacheza huko Kamele huwa wanacheza na Kabieko upande wa Elgeyo Marakwet, na hata saa hii ile timu ya Kamele iko na wachezaji kutoka upande wa Marakwet, na hiyo ni kuhusiana na mambo ya amani, kuhusisha vijana katika michezo ili wasahau mambo ya vita. Ya kwa upande wa talents, tumejaribu saa hii timu ya Tapach ya FC wameingia FKH, ile federation ya football ya North Rift League, na wamecheza league kwa Kasai huko Kasai FC, na wako wanacheza this weekend Sunday na Chepkona FC kwa ile league kubwa ya North Rift. So tumehusisha vijana yetu ili kukusa talent na waanze kwenda juu national. Michuano hii hata hivyo inakuwa ni afueni kwa baadhi ya vijana ambao kwa kipindi kirefu wameathirika na swala la wizi wa mifugo pamoja na ukosefu wa usalama ambao unaathiri kaunti ya Pokot Magharibi, na sasa huenda wakaweza kujipa nafasi muhimu ya kushiriki michezo mbalimbali katika ngazi ya kitaifa. Jina langu ni Lucky Chemtai Litole, mimi ndiye waziri wa culture, tourism, sports, youth affairs and social services. Pia tukiongelea maneno ya security, tunaelewa hii Tapach ward iko karibu na Marakwet. Yeah, na hii border security tulisema katika michezo wale pia wanaweza kuja huku, na pia sisi tutaenda pale tutacheza pamoja ili tuimize maneno ya insecurity na tupunguze maneno ya kupigania border. Na lengo kuu ya kufanya hayo maneno ya michezo ni kuweza kuwahusisha vijana ili wawache maneno ya pombe, madawa za kulevya na miadarati katika hii sub county ya Pokot sub county. Andrew Juma, TV 47, eneo la Pokot South, county ya Pokot Magharibi. Andrew Juma, kazi safi hapo ukituandalia ama ukizidi kutueleza ni kipi ambacho kinafanyika katika kaunti ya Pokot, kaunti ambayo tumeweza kushuhudia utovu wa usalama na pia wakizungumza